So no good was around to congratulate her. You see, 1 year later, Liza mtoto na kamuita Hope. Alimuita Hope because ni alifanya kwa shingwa swewe karopa, alimuita Hope because despite every challenge that akona go through kwa inja kiludu home, alikona jo home, kuna Hope. Alimuita Hope because ni alifanya situations kiwa mbumu wajifunze kukoku. Kwa majina kamili alikuwa naitwa Rebecca. So kila jioni Rebecca toka kwa nyumba, kime Rebecca, dania begi, amebebeka destination, Tribeca. Tulikuwa tunajenga kanisa, DK kwenye beat, akatupatia, dirisha zetu hazina grills, akatupatia grills. So, mabati kwa DK kwenye beat, thank you, hata ya mefurahia, alafu tuko na Jimmy Gate, tumekuwa na fence na hatujakuwa na rango. Jimmy Gate akaamua tupatie gate. Asante sana Jimmy Gate, na pia akatuambia mafundi wakikuja kufanya koroga, yeye anajua kufanya remix za nyimbo. Kwa hivyo ataweza kutupatia. Yule mwingine nikimalizia ni Mr. T. Mr. T, tafadhali tuonane baada ya ibada. Sababu Mr. T hawezi patiana 100. Wenzako wanapatiana madirisha na magate. Tutaonana baadaye. Anasema na shiriki kumiyo ni madharao. Nuhu hanga chifi kona andabu. Bahati hanga chifi ya kwanza. Shiriki kumi. Ameongezo wa kapi? Ameongezo wa shiriki tano. Shiriki tano. 15. Gashi. Thank you. 15 gashi kwa Bahati. 15 mara ya kwanza. 15 mara ya pili. Na mara ya tatu. Bahati ya pigiwe makofi. Sasa kukuja kwa Slimming T. Shikiria hivyo usi ujaribu kufikuwa. Slimming T kwa nani mara ya kwanza? Atikuwa kwa. DK, DK, Slimming T. DK mara ya kwanza na pesa kapi? 50. DK mara ya kwanza? 100. Hapo DK, oh, you got DK Slimming T. DK Muzito. Zidani itatosha ni kadogo. So, wacha tumaya kwa mbito. Mara ya kwanza. Big Daddy. Big Daddy. Big Daddy waka nikuambia hivi kislimming T. Mara ya kwanza 600. 700 hapa mbele. 10,000 hapa na pesa zikuja siyo kuongea tu. Nani huko inatoka, naeza patiwa tu kitenda hivi. So Big Ted, Slimming T ni yako. Mudutire, mudutire ka Slimming T. Thank you very much. So this is what we call a T, it's a small t-shirt. Sasa, na ukibaz, unawa ni ka small T. Kanafanya una? Wacha ni kwa mi
Wakulia nitole hiya, wakulia nitole hiya, tunapotea wakulia. Wacha tumalizie hapo wakulia.